Wafuasi wa mrengo wa Linda Mwananchi sasa wanashinikiza kukamatwa kwa mbunge wa eneo la Homa Bay mjini Peter Kaluma, wakisema halihusika pakubwa kwa vurugu zilizoshuhudiwa eneo hilo Jumapili jioni. Wamesema kuwa maafisa wa polisi walishirikiana na wahuni kutekeleza vurugu hizo zilizopelekea watu wawili kupoteza maisha yao, wengine 46 wakijeruhiwa na mali ya thamani ikiharibiwa. Wabunge wanawake pia wamekashifu vikali vurugu hizo. Ni mbaya sana vile walitenda. Kuna wengine wagonjwa, wengine walipiga wako mchari, kuna wengine wako ward na hata madaktari pia kuna. Sasa ni shida tupu. Mali imepondwa, mali imechomwa, Homa Bay ni mbaya. Tunaomba siasa ikuwe siasa ya amani. Hii siasa tumeona sio siasa inaweza peleka nchi mbele ama inaweza peleka kaunti mbele. Hao watu wanagombana ni watu walikuwa pamoja, ni watu wa Raila. Wote wanatembea wakiita jina Raila. Na Raila hakuwa anafanya siasa ya kuuana, siasa ya kupigana. Raila alikuwa ni mtu anafanya siasa amani. And the police were involved. Me personally, I saw a police officer throwing a stone at us. Nimeona polisi, nikasema, oh God, I'm safe. I was surprised. Polisi kutuona, tear gas ya pink na kutuchapa marisasi. My tears roll because of a mother. People have been killed. People have been hurt. Why? Because they want to listen to Linda Mwananchi. Why? Why would you do that? I cry for my country. I cry for my country. This is terrible. And shame on you, the leadership of Homa Bay. Homa Bay kulitokea vurugu, Nakuru pia kulitokea vurugu weekend hii. Kwa hivyo unapata kila eneo katika nchi watu wanaleta fujo na vurugu na kuleta watu kupigana. Vile vile hata wakati kumekuwa na uchaguzi mdogo wa Olkalau, mimi ni jirani pale na naweza kuambia hata watu wangu walijipata kwa hiyo vurugu na hawakuwa kwa kura na hawakuwa wanachaguana. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kutilia manani sana, na niseme kwamba tukienda uchaguzi hivi kutakuwa na machafuko ya kisiasa. It's really unfortunately that we've started seeing, the political temperature rising already. And we're only praying and hoping that it doesn't get bad.